Leo episode ya tatu tunaianzia hapa. Wakati inaonekana wadau walitoka baada ya kuweza kuona lile tukio asubuhi, walijikuta wameza kwenda kunywa pombe. Luu yuko na yule binti ambaye ni mdogo wake na Zuu. Yuko sambamba na mkale ambaye anamuita Mishi na yule mkale ambaye anamuita. Wanasema Fan. Yuko pale Fan. Kijana huyu mdogo. Kwa hiyo safari hapa inawatoa kuweza kurudisha nyumbani. Lakini huyu tayari watu walishaweza kumpigia, wanasema mahesabu tayari. Nimeisha. Sasa shughuli wako njiani wanarudi. Hilo napiga story kati ya Zuu, wanasema Zuu pamoja na yule binti Mishi. Lakini tayari tumeweza kuona kwamba msababishaji wa yale yote ni mtoto wa kike. Hawa wako wawili wawili, lakini dogo yuko peke yake. Inaweza kuwa ni mbaya kwa upande wake. Mashetani wanawindwa na hawa viumbe na hawa askari. Lakini vile vile hawa askari wanawindwa na mashetani. Ghafla kuna mtu alikuja akamzima. Piga ngumi huyu kijana. Alafu huyu kavalia kajificha. Anazidi kukimbia. Maskini Lu kapigwa sehemu mbaya. Alafu aliyempiga hajamuona vizuri. Binti yuko hapa. Ambaye tunamuona muda wote anafanya mauaji. Nyuma yake anakuja binti mwingine. Uweze amini, ni yule binti ambaye wanamuita Mishi ndiye ambaye amekuja katika ile eneo, anamuuliza kila kitu kiko sawa. Anaambia ndio. Wewe bado hujakujua. Nilikwambia mimi bado hawezi ukanitambua kwamba mimi ndiye shetani. Lakini tamu tuko hapa kwa sababu ya kuweza kulipa kisasi. Ndio hivyo, inabidi tuweze kulipa kisasi kwa haraka. Kwa hiyo wewe tayari ushampenda yule kijana, si ndio? Ndio. Lakini kisasi kitasimama pale pale. Maanake mimi kumpenda isiwe sababu ya sisi kuweza kukatisha kisasi chetu. Umeona mipango hiyo? Haya, tuko pande ya pili, tunamkuta Zuu huyu hapa. Kijana naye huyu hapa leo mapema anajipendekeza kwa Mishi. Mishi ambaye sote tumeweza kuona kwamba huyu si mtu mzuri. Mishi ni mtu mbaya. Oye, nini kinachoendelea tena hapo? Hamna kitu. Ana niko poa tu. Jana usiku mpaka sasa hivi haonekani Lu. Inaonekana Lu hali yake imekuwa ni mbaya. Anasema tambueni tuko katika kitengo cha kuweza kupambana na mashetani. Kwa lazima muda utatu serious na maswali lazima kuweza kupambana na mashetani. Tuhakikishe pindi taarifa inapokuja haraka tu kwamba kuna sehemu ambapo kuna shetani, basi tufanye mpango wa kuweza kumsambaratisha. Basi wakati huo Mkale endelea kuweza kutoa burudani hapa ndani. Lakini bila kujua kwamba huko ndani tano lishaweza karibisha shetani bila wao kuweza kujua. Anakuja kamanda. Dogo, shika ile file. Shika wewe. Kila moja serious. 1130号, lao fangbeijie, taopao shengwu. Inaonekana katika kundi letu kuna watu ambao hawako sawa na hawa watu wanaweza kuwa ni mashetani wakubwa sana. Kwa lazima kila mmoja aweze kujichunga na kuweza kumchunga mwenzake pindi tu mnapoingia kazini. Lakini vile vile inaonekana mmekuwa ni watu ambao ni askari, ikifika usiku mnakwenda kupata bia mnashindwa kufanya kazi. Bosi aongeage tu, waga akitaka kusema anaandika maneno na kuja kumpa mtu asome. Wajinga wakubwa nyi, badala kuweza kufanya kazi kazini mmekuwa ni kulewa tu. Mnashindwa kuweza kutumikia. Binti aliyeambaye ni mpenzi wake na Zuu wa zamani, ambaye kwa sasa Zuu anajifanya kuweza kumkimbia ikabidi aombe samani. Hata hivyo umekuwa ni mtu ambaye unaumia kila siku afu unajifanya unakausha. Lakini kweli utabaki pale pale, bosi. Huyu kaumia. Wewe unaenda wapi sasa? Wewe anacheka. Wewe. Fauti. Inabidi tuonane baadaye. Yeah. Wewe baada hapo ilibidi onane, lakini dogo kapewa adhabu. Ndio ushini. Ni shuhua ya.
Nishuhua ya nye. Kwa ndo nini sasa? Ndo nini ki? Zama tien tien do. Hivi wewe mfagio. Kwa nini muda wote mimi naonekana kiazi humu ndani? Tata weje. Kwa nini nashindwa kuonekana kama ni mtu ambaye naweza nikapambana vizuri? Nataka mara. Wewe unaongea na nani? Hamna kitu naongea peke yangu. Umahiru. Nakuja sasa hivi fagio, sawa? Yule binti yuko hapa. Binti ambaye inaonekana yukaribu sana na zao. Leo anafanya mazoezi kidogo katika ile eneo. Haya upande pili ilibidi wachukuzane na kuweza kuleta kwa daktari zu walu. Haya kwa daktari moja kwa moja pale ambapo alikuwa ameweza kupigwa jeno usiku. Kwa ilibidi aje kwa daktari kwa sababu ya kuweza kucheki mkono wake. Hali kidogo imekuwa si nzuri kwake. Ghafla naingia bwana mkubwa. Nini kilichoweza kutokea? Kwa nini umepigwa jana? Hebu tutoke na tuweze kurudi kambini. Dola. Unaweza kutuacha kwanza, nahitaji kuweza kuzungumza na huyu kwa sababu ya masuala ya kikazi. Binti alisema sawa. Basi ondoka. Nenda. Yaani kumia kwangu sio tatizo la mimi kuweza kushindwa kufanya kazi zo. Nashibishi. Anasema unajua tunaonekana kwamba sasa hivi tumekuwa ni wazembe sana. Yaani inaonekana au mabinti wanatufanya sisi tuweze kuwa madhaifu. Kwa hiyo kwa sasa hatutaki kuweza kuwa madhaifu tena. Baada ya hapo ilibidi atoke kati ya Lu sababu na Zuu waje moja kwa binti kuja kuonana naye. Ambe nimekuita kwa sababu kuna kitu nataka tuweze kujadiliana. Kikubwa zaidi cha kuweza kujadiliana hapa ni kuhusu mabinti ambao wanaonekana wamekuja katika hii sehemu yetu. Hao mabinti kuna uwezekano mkubwa wakawa ni watu sahihi au wasi watu sahihi kwetu. Maana mpaka sasa haijajulikana. Lakini bila shaka hawa watu inaweza kuwa ni watu wabaya kwetu. Wanaweza kuwa ni maadui kwetu. Mama. Anasema lakini mama. Hamna kuweza kusema lakini. Lakini manapindi utapoweza kusema lakini, basi unaweza kusababisha kitu ambacho baadaye kikakufanya uweze kutokwa na akili. Jingshi. Nisikilize. Shishihou dakai ta de lingli. Hakikisheni mnakwenda kupambana kwa hali na mali kulimaliza hili tatizo. Sawa. Twenzetu baba. Ili video tu heshima. Baada ya hapo anakwenda anakwenda kufanya kazi. Binti kuna kitu alichokiona wakati anafanya mazoezi. Na anahisi kitu hiki kinaweza kikafanya maaskari washindwe kuweza kuifanya kazi yao vizuri. Hebu na baada upande wa pili huyu binti anazidi kuweza kuambukiza ushetani hawa watu. Na pindi anapozidi kuambukiza ushetani hawa watu, bwana mkubwa leo anakuja kuweza kuona tatizo ambalo linaendelea upande wa pili. Anaiona sura ya huyu mtu ikiwa inazidi kufanya ushetani. Ilibidi baada hapo aje kuleta tatizo la kuweza kutoa taarifa. Inaonekana mtu ambaye anafanya ushetani ni kama sura ya huyu mtu. Jamani, kiji wanasema mitaani kuna matatizo. Matatizo ambayo tuko nayo kuhusu mashetani ambao mpaka sasa wanaendelea kuweza kuleta matatizo kwa binadamu. Kwa hiyo lazima tuweze kwenda kufanya hii kazi. Haya baba yake ndani ya kitao shetani ndo hivyo. Askari amekuja kuweza kupambana nao, lakini binti huyu inaonekana ndiye binti ambaye anahusika. Tumeona sisi katika kile ambacho kilichoweza kutokea. Wakati huyu binti yuko katika ile eneo akiwa hapa, kuna kitu anakikumbuka, tena ni kitu ambacho kipo katika akili yake na hakiwezi kutoka.
Lakini upande wa pili mkala mbwana mwita luu anaongezewa nguvu upande wa pili na mkala mbwana mwita zuu. Zule ukaona ni bora aweze kumsaidia kijana huyu. Maana mikuwa ni mtu ambaye ni dhaifu japo tangia alipofika hapa hakuwa mtu ambaye anampenda. Akiwa hapa anajiona kama yeye yuko hapa. Mashetani ndo hawa hapa. Huyu binti anaendelea kwanza kuwafanyia shetani hao wenzake. Ndio aliona. Ilibidi aje kuambia wenzake nini kinachoendelea. Wewe unaenda wapi? Yaani nilichokiona ni hatari. Yaani ni shida. Ghafla anakuja binti hapa. Binti anakuja kama sio yeye vile. Vipi? Anasema hamna kitu. Hamna kitu ambacho nimeweza kufanya. Basi ni cha kufanya ni kuweza kuambia hawa watu waweze kutoka. Bwana mkubwa anazidi kuweza kumuongezea nguvu kijana. Lakini wana huyu dogo alichokiona ilibidi aje kuomba msaada kwa wadau. Chao yu shi, pi kai chao yu kou, fei kai chao yu bi, shen kai chao yu er, er gan kai chao yu mu. Sui ya kai qi ling ling mai, jiao zai gan zang chu jie yi. Bu hao le, zhi da ge. Da ge. Yamani msaada. Msaada yamani. Tu shi le. Lakini hawa wapo katika mazoezi mazito. Mazoezi ambayo mpaka wamalize ndo ambapo wanaweza wakalimaliza ile tatizo. Haipochila, chongo tishu yoko, dobensashila. Haya sasa. Eh, jamaa chap kasha toka. Ndio pale ambapo tulikuwa tumeza kuona nafikiri. Chap kasha maliza. Baada ya kuweza kumsaidia tu huyu mkali kuweza kumtoa ule uchawi ambao uko nao na akawa ameweza kumwacha. Kwa sasa anakuja ndani kitaa kwa sababu ya kuweza anapambana vipi na hawa watu. Lakini huyu naye tayari kashajiandaa. Naye pia yuko kasi. Baada ya kuweza kusaidiwa sasa naye pia yuko vizuri. Yuko kitani anakwenda kwa sababu ya kuweza kulimaliza ili tatizo. Bwana uchawi unaanza kuwafuata mpaka watu wengine wasiohusika. Lakini wawili hawa tayari nao wamefika katika hili eneo. Wanakuja kwa sababu ya kuweza kupambana na hawa watu. Haya sasa. Ishu ni kuweza kupambana na hawa watu. Haya sasa, vita ndo hii hapa. Je, atafanikisha kuweza kupambana au inakuwaje? Lakini moto ndo unazidi kuwa ni hatari. Walimwambia wewe ni mrembo tu, uwezo ukapambana na mimi. Lakini we piga moja hii hapa chali. Binti anasema hujafanikisha kuweza kufanya unachokitaka. Huyo alikuja na pisto, timaye kambamiza moja hapo. Haya, lakini yeye ndiye mbaya. Yeye ndiye maana simamii hili swala la kutaka binti atoe siri. Unahisi nini kinachokuja kufuata? Sikutane katika episode ya mwisho. Ewana episode ya mwisho mboni episode ya nini ndo majibu kamili. Kujua nini kinacho kuenda kutokea katika hii hapa ya ukweli kabisa. Wanita the 10 lethic cop. Kama dance kama kawaita. Sosa pesa mwenye sule kifale menazidi kutilika na zile voko za kivampaya. Ewana zile voko za kiume, zile voko za atari. Ewana sina la zaidi. Tukutane katika hii hapa ya ukweli kabisa final episode. Kujua nini kinacho kuja kuendelea. Ciao.